kang kinaoreana kinaorea let's mkinilola hapa mnajua gagifadhi hata sasa sako ishatiri yang zote za gava na imebaki tu imonchoke na mtaratara venye inajipa mamtie kumbuka kila riang ni dha kafu tunataka kuhepa socha tu zidondoe siaka siaka kadere musielfa kiwa ni mwase mtruwe sama gedorize favorite boy tzi design ndio tukondinis leo pasta kuzoza bigi kujichuja bafana bafana kuhangaishwa mtunguya sai ni seterese se utulis kafu isikunyuke unyake mtaratara vile inafaa ndiwiki kienda kuria tu mtunguya zinilikupe mtaramtara venye urezonya tu amecheza kiena riangdechu za kupambana na lawama ya mbagadhi yenye imelandi mtiechi na inapeleka raia kehuti kehuti raia inazidi kuzoza wengine wakisema hii ni kushikishwa handball proper wengine wakisema baba ngeena uko sawa tuendelee hiyo design sabisho mmoja anaitwa Peter Mbuka kutoka chachiko ya pefa yenye iko kahawa west alizoza kidifferently akiambia urezonya tu nyinyi sahi mnatulia kwa mandakla zenyu za power na tax yenye tu nalipa na si wenye tu na kanja hizi matax tunazidi kuumia juu hizi lockdown zenye mmetuletea ni blanda bin blanda alitatisha akisema Orezo Nyato na mabronje wake baba na William Ruto ni wao walitushikisha handball juu after ile lockdown ya kwanza wao waliendelea kupiga shughuli wakitatisha mambo ya BBI na wengine wakiwa juu ya campaign na inabidi sasa Orezo Nyato acheze kiari visit hizi vitu ndetu ameleta ndio raia isizidi kuumia amesema pia vitu kacha chiko kufungwa iwezi juu wao wanaweza practice social distancing lakini mkwama vitu kaba sasa raia kwambie pigwe social distancing ni blanda kumbuka among vitu zenye Orezo Nyato alisema zimwalk through ni ile curfew 8 PM aka lockdown ma county mbonga hapo hiyo design mabaya sana ma restaurant zikaumishwa nje matispo yani tu raia iliambiwa tulieni na mkule vako mam tie tujui kitu amtazamba za mtunguya besides all that kumbuka cheza na waba kauna waba santa na iza na mask day widunge fit staki ukue among the statistics. Riba zote zinaonekana leo ni kuhusu kuzoza na venye vitu zinafanyika mama mtiechi tunalandia mtiechi audhu mwa kumbuka Beatrice last week alitolewa siaka siaka na makanjo na wakamvuruta kwa lami na raia ikaziwa sana ikisema vitu kaa hizi hazifai kuwa zinafanyika mama mtiechi asa hapo big your city inspectorate of audhu mwa mwenye anaitwa Lugusa Ndaguna amesare mboka yake akisema hezi vumilia kuona vitu kaa hizi zikifanyika na alta alta hii ni utiaji of the highest level and kwa inhuman umjango amesema sasa amesare kazi before alikuwa ga police commander before jangwa imra na inaonekana yeye amesema hata kubali vitu ska hizo zifanyike under his watch akiutii akisema blanda ilikuwa ga yao wase 12 wali suspendiwa na wakafikishwa kombwenya wakaachiliwa na bail ya 50k kumbuka udhumo watu walikuwa natoa kehuti kehuti juu kubalishi kundonyo kwa street na inaonekana we run them streets ndio makanjo wanatakaga kusema hapa tunamcommend na tunasema blanda ikiwa kwako usitegee tukwambie wewe jiondoe mtunguya kwenye kabumbu international break bado iko ndinis na kuna watu analia mahangaiko na macho si imagine bafana bafana timu imecheza world cup timu kubwa ikinyukua mbekse na saa Sudan hiyo designer wakutujwa nje AFCON hii ni mara ya tano hii timu hata kuingia AFCON na watu walilia sana wakisema ugo jare hata mlaumu kotare nyem konjeis na round next ndio tutapatana alafu tukienda hadi Mayolo kijana mgusaji matata hatari anaitwa Lewa Ndoski ataweza kuguza game yao na England hii Wednesday after alipata ka injury huko jana huu wakilisha Poland hiyo design na inaonekana pia pande ya Bayern atahata game bets one of the biggest game ikiwa ni against PSG juu ya dai injury kama kawaida tunaambia bafana bafana pana jali hivyo ndio kunaenda ganze shanyu kwa hiyo design na kashalala na kakiwa kashalala inamaanisha pia midha yangu ya kuvaa musi ushafika ndio niweze kuhepa lawama ya kafyu leo nimejaribu kuzakanya kwa mzae fulani huyu mzae akanitupisha rada akaniambia ni hesabu manambre na akaniambia limbi ni mbili ama mbekse mnyambuliko ama mfano katika sentensi idha kafyu ni limbi na ukipatikana nje hizo mtunguya za mashagara na kafinde itakuwa ndio furaha ya manjege ya mtunguya ziko hiyo design cheza kiwewe na santa naiza wa ba social distancing na mask day ndio uweze kuepa lawama ya mbagadhi na mse mwenye amekuwa kwa menje zinio mzae nakwambia anaitagwa mwachana kwa mwachatu nasema shukrani ukitaka kuwa setereka sisi hizo tips nimekupea cheza nazo kibwebe.